huyu mwingine. Unaona sasa? So coach ilituma barua ikasema kwamba huyu mwili unafaa kufuriwa, na imagine bibi yake ashamlia akamaliza, na sasa stress nyingine inaingia. Tuko hapa, kuna stress by the way. So wana kijiji wamesema no way, it can't be, haiwezekani kabisa. So tunaelekea wamesema ni Nyangozo. Nyangozo. Nyangozo police station. Tuwezi kumwona OCS akatueleza mawili matatu mmoja kwamba the state is in dire. Watueleze mbona wanatesa wale ambao wamefiwa jamani. Yeah, unaona wana kijiji. Hii ni kidonda. Yeah. Thank you guys. So tunaelekea Nyangusu. Wana kijiji ndio hao guys. In solidarity na bibi ya Vincent ambaye hana lolote, hakuwa na pesa ya kufanya postmortem. So hivi ndivyo wananchi wameamua. Mhm. Yeah, so tutaenda pole pole na wao. So tunaelekea Nyangusu police station. Wananchi wanataka kujua kutoka kwa bwana OCS nani yako nyuma ya hii barua ya kufukua mwili. Wale wameingia sasa hivi wanashangaa ni kipi kinachoendelea. We are coming live from Ritembo, Ritumbe. Ya Ritumbe ni Nyangusu, Nyamate sub county Boigesa village. So hapa ni kijana ambaye aliweza kupatikana amekufia pale Chokiman, na ikasemekana aliuliwa, lakini familia wakuwa na uwezo wa kufanya postmortem, wakafaili huko kotini, wakapewa ruhusa ya kumzika mpendwa wao bila kufanya postmortem. Lakini hapo jana wameweza kupata barua inasema kwamba waweze kufukua huu mwili ufanywe postmortem. Na yule ango yake kijana ambaye aliweza kusimamia affidavit aliweza kushikwa, yuko pale seli, yuko pale ndani. Wamesema kwamba wakifukua mwili ndio ataweza kufunguliwa kutoka seli. So wananchi wamejaa na hasira sana, kwa maana hii ni familia ambayo haijiwezi. Hapo mwanzo walikosa pesa ya kufanyia postmortem. Je, sasa hivi mpaka bili ya mortuary walikosa. Sasa hivi hata bibi kulipiwa mahali ilikuwa ni shida. Kijiji ndio ilichanga vile navyoeleza. So wanashangaa. Je, kama hapo mwanzo hawakuweza kupata hiyo pesa kidogo, kwa sasa hivi wanahitaji kama 20,000. Hiyo 20,000 itapatikana wapi? Ndio maana wanakijiji wamesema kambaya kaende. Sasa hapa washaamua. Ni katande. Tunaandamana na wao. Wanaume wako, lakini wanawake by then ni wengi. Wanaume wako nyuma, ndio hawa. Wanaume wako hapo, wanapepa marungu zao. Tena. Wanaume ndio. Saka upite ile saidi yao hivyo kwa nyuma.